Na huku basi, mpenzi msikilizaji, findia zawadi bora za Hindi kutoka kwa Mungu. Ni wazi, yani ni zawadi gani bora za Hindi ambayo humewahi kupokea? Zawadi muhimu si lazima iwe ya bei ghali. Kwa kweli, thamani ya zawadi inategemea kiasi cha pesa kilichotumiwa kuinunua. Baadhi yake zawadi inapokufurahisha au kutimiza mahitaji muhimu, basi ina thamani kubwa sana kwako. Lakini kati ya zawadi nyingi ambazo ungependa kupokea, kuna moja iliyo bora zaidi kuliko zawadi zote. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Yehova ametupatia vitu vingi, lakini zawadi bora zaidi ambayo ametupatia ni dhabihu ya fidia ya mwana wake Yesu Kristo. Kama ukubashirika pale nitakavyokufunza katika sehemu ijayo, fidia ndiyo zawadi bora zaidi ambayo unaweza kuipokea, kwa sababu inaweza kukuletea furaha isiyo na kifani na kuridhisha sana. Kwa hakika, fidia ndiyo uonyesho mkubwa zaidi wa pekee wa Yehova kwako. Lakini basi utaka pale, mpenzi msikilizaji, hiyo ni kutuonyesha Mungu anakupenda sana na ako tayari kukupa uzima wa milele. Unavyojitahidi basi utaka pale kujifunza mengi kumhusu Mungu, huku basi utaka pale utakuja kuelewa mengi hata zaidi. Asanteni sana. Lakini basi utaka pale sehemu ijayo nitakuja kukufunza kujua fidia ni nini. Asante sana.